Watu wanauliza maombi, aina gani ya maombi yenye nguvu zaidi? Zaidi. Kila maombi yana nguvu. Lakini tunapoongelea maombi yenye nguvu zaidi, unajua tatizo lililo ndani ya Wakristo sasa hivi ni kiburi. Na nimeshangaa tu watumishi wengi wa Mungu wana kiburi sana. Ni kama waende mbinguni. Wengine wanajivunia makundi, wengine fedha walizonazo. Wengine wanajivunia umaarufu. Lakini sio njia ya Yesu. Ukiona maombi yenye nguvu ambayo siku zote utaomba yatapokelewa. Angalia yule mwana mtoza ushuru alipoenda na Farisayo. Farisayo anaeleza anavyotoa zaka na vitu vingine vizuri, anahudhuria ibada. Aini yule alinyenyekea. Adamu alikuwa na dhambi, maombi yake alikuwa na nguvu kiasi cha Mungu kumwangalia yeye kwamba amekubalika kuliko Farisayo aliyekuwa na sala. Wengi mnaosali Mungu anakataa maombi kwa sababu ya kiburi. Ni mtume, ni nabii, kwa sababu umeinuliwa basi una kiburi. Maombi yako yana kasoro kubwa, na kiburi kitawapeleka wengi jana. Sifa kubwa ya Yesu kwa nia kaadhimishwa mno, kwa sababu alikuwa mnyekevu. Lakini ukisoma Maombi ya Nyakati 14:7 ile 7:14 anasema, ikiwa watu wangu waliitwa jina langu wakinyenyekea. Ukisoma ile Daniel 10 anasema, Daniel mtu upendoe sana. Kwa nini alikuwa anapenda? Alikuwa mnyekevu Daniel. Anasema tangu siku hiyo ulipojinyenyekea. Maombi ya kuvunjika na kupondeka. Maombi ambayo unaona kabisa, hata ama wewe ni fundi wa kuomba, hata ama wewe unajua maandiko, unajua kabisa mbele za Mungu kinachokupa kibali ni huruma tu za Mungu, kwamba anakuhesabia haki ambayo hukustahili kwa nayo. Hayo ni maombi ambayo Yesu alikuwa nayo. Alikuwa mtu wa machozi na kulia sana, akanyenyekea na akasikilizwa kwa vile alivyokuwa anamcha Mungu, maana kwa vile alivyokuwa anamnyenyekea. Kwa Kristo, maombi yenye nguvu ni maombi yaliyo yanayotoka katika moyo wenye sadaka uliovunjika na kwame. Huyo mtu ndio Mungu anayemwangalia na kwame. You are blessed, badilisha. Toka kwenye maombi ya kiburi na kujiona. Jifunze kunyenyekea Mungu. Mungu ni Mungu tu. No matter umefanya nini kwenye mwili wa Kristo, haitachukua nafasi ya wewe kunyenyekea Mungu. No matter umewaleta watu wengi kwa Yesu. No matter umetoa sadaka nzuri, bado huwezi ukachukua nafasi ya Mungu kwamba ukashinda unyenyekea unapoomba. Ndio maana roho ya Mungu hutunyenyekeza kwa hatujui jinsi ya kuomba, na anatunyenyekeza tunaugua ba asas bogofa la hus makata roshe baro kaspe rose matters. Mungu akusaidie, you are blessed. Wewe mnyenyekevu kama Yesu. Wewe mwenye unapenda mtu mnyenyekevu, iweje Mungu? You are blessed. Deo ruwa kanjeni hapa naone. Maombi yenye nguvu zaidi duniani. Maombi ya mtu aliyevunjika na Mungu.